Leo tumekuja kufish manze. Hii ni kunia kubeba samaki. Huku ni Mbeere manze. Huku ni home. Sinaona maji huko nyuma. Huku ni kwa mabazu, mabig man. Jana oneshe fiti ndio. Mjue rada ni chafu, rada ni genje bana. Kwani ni kesho. Hii ni mto lakini nitawaambia ni gani kwa next video. Mswaipima. Huku ni kwa mabig man. Mbeere South-Embu County. Hali ilivyo buda. So tunafish. Hapa kuna mamba. Najua mamba. Najua wengi mnaniitaga mamba lakini mamba si mimi. Mamba ni mamba. Kwa nini shoke? Leo kijana tuko naye hapa ni bazu fulani. Yeye ndiye master hizi vitu. Anaitwa Pogba. No mare. Kijana hatari sana. So hiyo ni mto, maji naenda hivi na nyuma yangu huko. In the meantime, mweke sikiza tune ya Mbeere ama Mbawambe. Unaandika message ikiwa na hii word code. Unaandika word sikiza 5969832 ama sikiza 5969831. Unatuma kwa 811. Akomeni support sana manze. Shukran sana. Kwani ni kesho. Nyini Mbeere. Wako Mbeere, kwa Mbeere, kwa siara kule Mbeere. Wewe.